Ea mate ya mokuru wa seke nyoroki yage sima ibunge ya Kitutu Masaba ni gobalinomo ichano monenema ega yo mwana amo na nginakoro wosiria magimabo inseli tukerimo. Nginakoro ni go alenge kuru wa se echiro kukora obo nchole buwaye asanya tukoba kago siria obo gima buwaye asebo igo. Ama kwele nyara kwa waka kwa abanya kenyoro. Oroboti uruo asenchira yobo ikirano na mwani kito Felix Nyakundi. Nengana yomu ichano imeje kenyoreke kia gesimevunke ya Kitutu Masaba. Magega yogo wakwa nekiranya kia makweri ya mubasokano yomu wana we miakene. Hamona magokoro muawo inse yeri tukerimo. Karengana na mamu muawo nyagosira. Higo mwanoyo hatuwarali kubakorende kego ikari tukoli alamisi marogoba. Akaingerwa na gosiri obo gimabuwa ye kare nchira kuhiruwa nyagitari. Majina naitwa Masi Onyonga. Ndo mamu huyu mtoto. Mtoto wangu kwa megonjeka likuwa tu na homa peke yake. Jana tulikuwa gesima wote. Tukachwa hapo na babake si tukabaki gesima. Sasa tukiwa gesima ndo alianza kutaja watu wenye anataka kwenda ku yani alikuwa anataja wale marafiki zake ananiambia niwapeleke. Kila mmoja mwenye alikuwa anataja nilikuwa nampeleka. Ikafika mali tukamaliza akamaliza kusalimia marafiki zake sasa tukaamua kurudi nyumbani. Lakini nikaambia na rafiki mmoja hapo tununue panado nikuje nimpatie hiyo joto irudi chini. Ipo ndo nilinua panadu, tukarudi. Hata sikufika kwa nyumba. Tukua tu hapa karibu na gate, mtoto waka converse. Hivyo tu ndo nilirudi kwenda kwa barabara, nikapata gari, tukapanda, tukampeleka hospitali. Sasa nimefika hospitali. Kitu ya kwanza tu daktari alifanya alimwekelea kwa kitanda akaanza kumfinya kifua ni first aid. Shadrack Vosira Gasanta to Mwabo Mwana, Angore Serare Buna Konyeva Irege Tambukero, Kyogota Muira Mwano, Yawe Skuru, Yara Nyora, Mariogo Iko Wenire, Korenda Gasiro Gimabua Yatara Kiwa, and Savanya Gitari. Manu, you got what the Miakene? Yakur Teddy Agasa Vosire, Tanya Konyar Machandu Bonanya Nyorat, Willy Kubarioka too. Kuru asaba amate. Nesogo tebagati ayanga muna ayaku itamuwa sokano. Tutari awe ya nama vi. Tutaka nitina enda iluri kazi. Ugo sira ku mwano yoniko kwa irerete nangina koro kongusa. Kago chago ikigwa nyagitari nera agatoge kanao siri yobo gima vua ye. Mambi ya renge kuru mambi naba tuwa renge komo. Tuwa renge mogo ndune ya rusa koyu mwana agachakoba indage wakali. Marako wakia ika mama kabugo lishinye nichi ayaka enda koni ya chiro. Wano kare chiro ale nchira go chakuri biashara biaye ogote buno mocho koro yo siri waga ikanchira buno atonyorete bantu rinde bakurire bapoire mama akalukuru kurumwino okuboli mwali mugaki na bo mwana oyagenda I agaikaranza inzabu ngora igo agaswa kuelinga ngo chikomolinga Ngamolinga finally gali garukuru mwine kamubogoli ekumwikinya gitari bagate bosirira nabo yari ngego mama tarwarite bono nige kenyoroge kumetia makweria ya amubasokano nugo saba kwabo noko sina chochote ninazoambia nile tu anisaidie matanga ifanyike watu Wasamalia mayaba bwatse matanga yo mwana erebya Kusababa Samaria waivato kwenye wakutubuatishi. Kero tuwa enia wabanjua waito. Kuruwa seke nyoroki ya gesima imeje wadi ya gesime bunge ya Kitutu Masaba County ya Nyamirango reporter ya Etaya TV. Nchen Felix. Nyakundi.